it's your girl Tena, Blessed Tila aka Mbarikiwa. Imagine unakutana na mtu anaitwa Big Thinker. Hivi wewe utawaza nini? Mambo vipi maarifa? Safi. Kumbe wewe ni hivi ni mrefu au ni mfupi? Okay, yeah. Mimi nimekaa sehemu iko chini. Basi nisamee sana bwana. Vipi? Uwezi kuwa na mwanamke mfupi? Hapana. Okay. Kwenye kuchagua mwanamke kimo sio kigezo ambacho nakizingatia. Unazingatia vigezo gani? Tuanzie hapo. Muonekano lakini usiohusisha kimo. Okay. Yani muonekano lakini usiohusisha kimo. Huo muonekano unahusisha vitu gani? Labda sasa ni rangi, labda macho, shepu na vitu kama hivyo, lakini kitu cha mwisho kabisa ni kuelewana. Unajua mimi nimekuwa nikiamini mapenzi mengi yanavunjika sio kwa sababu watu hawapendani, lakini kwa sababu hawaelewani. Unaona mtu analia, ni mimi yule nampenda sana, sema ndio kila siku tunagombana. Kwa hiyo unaona sio kama hakuna upendo, lakini kwa sababu kutokuelewana kunapelekea wao wanagombana kila siku. Okay. Yeah. Natamani kujua ulikuwa unapitia situation gani wakati uliandika ule ujumbe wako kwa meneja hivyo. Ulikuwa unapitia kitu gani ndani? Ni vitu vingi na inapaswa kueleweka. Vitu ambavyo nimeviimba kwenye meneja sio vyote vinamhusu maarifa moja kwa moja. Vipo vitu ambavyo ninaviona kwa wasanii wenzangu ambao pia na wenyewe wanasimamiwa na mtu ama watu tofauti tofauti. Kwao nilijumuisha yale mambo ambayo huwa ninaamini. Si unajua tunapiga story na nini, unajua kuna vitu vingi, unaona hisia za wenzio pia. Kwao niliona mimi natakiwa kulivaa hili na kuaddress kwa niaba ya wengine wote. Lakini pia kutoa elimu hata kwa watu wengine ambao labda wanatamani kusimamiwa na watu, wanapaswa kuelewa vitu gani na mambo kama hayo. Ukisikia mtu anasema maarifa ni msanii mkali sana lakini hajafikia ile position ambayo sisi tunatamani kumuona, utamwambia kitu gani? Asante. kwa sababu unajua watu kama wanakuwazia mazuri ni jambo jema. Ni sawa tu kwa mfano mtu aone una nyumba moja, afu yeye anaamini mbona unaweza kujenga nyumba nyingine. Yani ndio hicho ambacho kinatokea kwamba watu wanaona maarifa. Mimi naishi kwa sababu ya muziki, maana yake muziki unaninufaisha, lakini watu wanaamini ninaweza kunufaika zaidi. Kwao ninasema asante kwa wote ambao wanakuwa na mawazo ya namna hiyo. Okay. Tuongelee wimbo wa Madi. Mwizi, nadhani unaita hivyo. Yeah. Ule wimbo ameandika yeye mwenyewe kwanza? I hope so. Madi ni mwandishi mzuri, kwa atakuwa tu ameandika yeye. Okay. Yeah. Ulivyousikia wewe ulipata taswira gani? Kwa nini nakuuliza hivi? Kwa sababu watu wengi ni kama hawakupokea ile message vizuri. Kwamba kuna watu waliandika kwenye comment, nimeona watu wanasema Madi inawezekana hajawahi kuibiwa ndio maana anasema hivyo. Mwizi yani ukionana naye hivyo, lakini pengine ni kutokana na situation iliyokuwa imetokea baada ya kifo cha Mandoja. Wewe ulivyoupokea uliupokeaje? Mimi nimeupokea vizuri. Kwa sababu gani? Hakuna sehemu ambayo kwenye ule wimbo Madi anawaambia watu waibe, isipokuwa anawatahadharisha watu pale watu kwamba wanapokamata mwizi wasijishukulie sheria mkononi, isipokuwa wampeleke kwenye vyombo vinavyohusika na utoaji wa haki kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano umemkamata mwizi, iwe wewe umemthibitisha au hujamthibitisha, usimtolee sheria mkononi, mpeleke kwenye vyombo vinavyohusika. Kama akipatwa na hatia ya wizi, sheria itasema nini anatakiwa kufanya au wewe nini unatakiwa kufanyiwa na huyo mwizi. Yeah. Hivi umepeleka application zako kwenye tuzo za TMA? Yeah, nimepeleka. Kwa sababu ndo kitu chetu, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwa namna moja au nyingine tuna support kitu chetu. Though pengine ni nzuri watu kufikiria kwamba tutatakiwa tuwe na tuzo za nje na mambo kama hayo, lakini hii haifanyi tuzidharau tuzo za ndani. Tunatakiwa kuziheshimu na kuzipa umuhimu sawa na vile ambavyo tunatoa katika tuzo nyingine. Delay yake tumezoea huwa inafanyika mwezi wa 3. Yeah. Lakini wakasema itaenda mpaka mwezi wa 6. Kimya, tunaambiwa ni mwezi wa 10. Wewe una kitu gani cha kusema? Kimya kingi kina mshindo mkubwa, tuwape tu muda. Shukrani sana for your time. Amini. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.